Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa apokelewa kwa kishindo na wakazi baada ya kuzuiliwa na mahakama kutotembelea eneo hilo tangu Agosti 9. Mbunge huyo ambaye alituhumiwa kumpiga risasi na kumuua mwandani wa karibu wa mpinzani wake alirejea hii leo baada ya kupata uhuru huo kutoka kwa mahakama ya Kakamega. Sila waliomba milango ya gereza. Didmus alitumia fursa hiyo kumpigia debe mwaniaji wa useneta kwa kiti cha Ford Kenya Wafula Wakoli. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 14 mwezi ujao. Hakikishia watu wa Kimilili kwamba mimi kila kitu iko sawa sawa, hata injini inafanya kazi haijaharibiwa na wale wakora. Katika kaunti ya Kajiado, eneo la Kiserian, punda wawili wameuawa kwa kukatwa-katwa kwa panga, huku mmoja akijeruhiwa vibaya. Hii ni kutokana na athari za ukame zinazopelekea wanyama kuharibu mimea ya wakulima Kajiado na hivyo kuibua uhasama baina ya wafugaji na wakulima. Yanajiri huku zaidi ya magari ya teksi 150 na bodaboda zinazomilikiwa na Wakenya katika mpaka wa Moyale na taifa la Ethiopia zinazuiliwa kwa miezi 6 sasa. Hii ni baada ya msako wa magari ya wageni katika nchi hiyo jirani. Tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tunaenda Ethiopia, tunakuja Kenya, lakini sasa imefika wakati tukiingia Ethiopia tunachukuliwa pikipiki. Sasa ni kama tunaibiwa na hakuna vinyo tunasaidika. Tumeenda kwa maofisi mingi, tumeingia DC, tumeenda kwa OCS pale, lakini hakuna usaidizi. Wamiliki wa magari hayo ya teksi na bodaboda wamelalamika kuwa wanatabika kutafuta riziki yao ya kila siku kufuatia operesheni hiyo. Aidha, serikali imeombwa kuingilia kati kabla ya ushirikiano wa mataifa hayo mawili kuharibika. Faith Anyula, K24, saa 1.